Asanteni sana. Bila mjuavyo, Madaraka Day celebration ya mwaka huu, ambao mnajua ni National Day, itafanyika tofauti kidogo na vile wana Kenya wamezoea tangu uhuru, ambapo National Day celebrations zimekuwa zikifanyiwa katika capital city ya nchi yetu. Lakini kwa msimu huu wa devolution, president aliamua kufanya devolution much more meaningful kwa njia ya kuachia kwamba this National Day ya Madaraka itafanyikiwa hapa na kuna. Na kwa jumla alisema ya kwamba kwa kuunga mkono devolution katika nchi hii, hii ndio itakuwa mtindo yake, kuachia kwamba National Days are held in a rotational manner. Mwaka huu ama wakati huu inafanyiwa hii county, mwaka ingine ama sherehe ingine national inafanyiwa another county, na sisi watu wanakuja tunafurahia kwa sababu huo uamuzi wake akatangaza ya kwamba itafanyiwa hapa na Madaraka Day. Na hiyo ndio sababu sisi kama county government na serikali kuu tuko hapa asubuhi ya leo ili kukagua na kuhakikisha kwamba mipango ya siku hiyo imeanzishwa na inaendelea vizuri.